Na mtazamaji kutoka kwa Stephen Leto kwa hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo hapo jana kuliweza kushuhudiwa kizaazaa katika kivuko cha feri wakati abiria wengi walichelewa kuvuka upande wa pili wa Likoni huku maafisa wa polisi wakiwapiga kwa madai kwamba hawakufuata maagizo. Kwa hivi sasa tunaungana naye Francis Mtalaki atufahamishe jinsi hali ilivyo kwa hivi sasa. Kwako Francis Mtalaki. Lulu, kwa sasa ni kwamba inaonekana kwamba wakati wote kutoka sasa marufuku itaanza kufanya kazi, manake nyuma yangu ni meli ya MV ni feri ya MV Jambo ambayo inakamilisha kwa sasa. Tunaarifiwa kwamba pindi itakapoondoka tu pale, basi shughuli katika kivuko cha Likoni kitakuwa kimekamilika. Na kinyume cha matukio hapo jana, baadhi ya viongozi wameweza kufika hapa kutoka serikali ya kaunti pamoja na wakuu wa usalama na kuweza kulaani matukio ya hapo jana na kusema kwamba kwa sasa wameweza kuleta utaratibu mpya ambapo watakuwa wanapea kipaumbele abiria ambao wanaingia kwa mguu. Wenye ambao wanakuja wakitaka kuvuka kupitia magari itawalazimu sasa waweze kuingia kuanzia mida ya saa 5 hadi saa 8. Wakati hiyo utakapopita, basi itakulazimu wewe uweze kuacha gari lako au uweze kukatiza safari yako. Kipaumbele kwa sasa ni wakazi ambao wanatembea, wakazi wa kawaida, kuanzia asubuhi hadi saa 5, alafu pia kuanzia saa 8 hadi kuendelea. Na hapo awali pia waliweza kusema nasi kuhusiana na kitaratibu mpya, na haya ndio waliweza kusema. Even if your employee has to work over lunch, so be it, lakini by 3 o'clock watu watoke makazini waanze kwenda majumbani ili to be able to meet the regulations that have been put in place for us to achieve this curfew. Asubuhi ile ikianza ile hadi muda wa saa 5 itakuwa ni raia peke yake. Magari yatapatiwa priority kuanzia saa 5 hadi kuelekea saa 8. Na tunajua hii na feri ndio itakuwa ina determine ile curfew ya side ya Likoni itakuwa vipi. It's necessary evil, na kazi ya polisi ni mtego wa panya. Itaingia yule aliyehusika na yule asiyehusika, wale wabaya watoke katikati ya wananchi wazuri. Kama wananchi wetu wataona kwamba hawezi kutegemea yale tunawaambia, basi tutafunga kabisa lockdown hiyo, watu wakae ngambo ile, wengine wakae ngambo hii. Ni sawa, ni kweli tunafaa kujichunga sisi kama wananchi, na yale masharti aliyoyatoa 001 governor wa Mombasa sisi tutayachukulia maanani. Lakini pia wale askari wetu wa kushika doria hapa tunataka watuheshimu. Na wakati wa semi hizo, basi tayari feri ya MV Jambo imekwishaondoka, inamaanisha kwamba itakapofika upande wa pili ndio mchezo utakuwa umekamilika, na feri inayokuja ni MV Likoni itakapofika hapa pia itakuwa imekamilisha mchezo. Lakini upande wa kushoto ni maafisa wa polisi ambao wako hapa siku nzima, wamekuwa hapa na taswira iliyoko kwa sasa ndio wamekwisha kamilisha siku ya kwanza. Utaratibu umefuatwa, kila kanuni zimefuatwa, na siku ya leo basi kwa kila mkaazi ambaye labda hajaweza kuvuka upande mmoja hadi mwingine, basi italazimika basi kuweza kutafuta makao mbadala. Manake kwa sasa shughuli zimekamilika, lakini kuna kikao cha mwisho ambacho tunasubiri kwa sasa dakika chache kutoka sasa. Ni kwamba ni mdogo wa waziri wa ugatuzi Hussein Dado pamoja na mshirikishi mkuu kanda wa Pwani Jeno Lungata wanatazamiwa kuwa na kikao na wanaandishi wa habari dakika chache kutoka sasa, na pindi tu dasi wataweza kusema nasi tutaweza kufahamu ni kipi ambacho labda wameweza kutueleza kuhusiana na swala hili. Namuona bana Hussein Dado, labda kwa sekunde 30 tueleze kikao cha leo kimekuwa vipi. Leo kwa sababu ya kazi nzuri ilifanywa na maafisa wa usalama wakiongozwa na regional commissioner bana Ilungata, mambo imeenda vizuri sana, lakini kuna mambo mawili nataka kusisitiza. Kitu ya kwanza, gari kesho inaanza saa 5. Wale wanaona watachelewa watumie barabara ya Kinango. Na wananchi wanahimizwa, curfew ya Mombasa inaanza kama Kenya yote saa 11 mpaka saa 1. Ya mwisho, matajiri waachilie waajiri wao mapema ili wasiwacheleweshe kama vile iko. Lakini leo kazi nzuri sana imefanyika, maafisa wa polisi wamefanya kazi ya ziada.
Asante sana. Naam, ndio hicho kikao ambacho tulikuwa tunasema kwamba wataweza kusema nasi na tutaweza kusikia mengi kutoka kwa viongozi, kutoka na upande wa usalama pamoja na Hussein Dado ambaye ndio anashughulika kuhusiana kwamba marufuku imeweza kufanyika si katika Mombasa pekee bali katika kaunti zima zote za sita za pwani hii ya Kenya. Kutoka kaunti ya Mombasa basi na kuregesha kwa Rashid Abdalla na Hussein na Lulu Hassan.